naitwa Ukeju Yusufu, natokea shule ya msingi Kijitonyama, nasoma darasa la sita. Kwanza nilikuwa sijui jinsi ya kutumia kompyuta. Nilikuwa tunasoma kwenye madaftari, sijui kiku jinsi ilivyo na speaker na kompyuta yenyewe ilivyo. Toka anzishe mradi wa PEN Tanzania, nimepata kujua kiku ikoje na kiku ikoje, printer ikoje na mouse ikoje. Na nimepata kujua jinsi ya kuwasha na kuzima. Make kwenye madaftari kwa tunafundishwa, lakini kwa sielewi jinsi ya kuwasha na kuzima. Sasa hivi naelewa jinsi ya kuwasha na kuzima kwa kutumia kompyuta, sio kwa kujifunza tena kwa maneno. Kwa vitendo sasa hivi naelewa. Toka anzishe mradi wa PEN Tanzania. Na najua kuingia kuwasha, yani kutumia kufungua programu andishi najua, na najua kukuza maandishi kwa sababu darasani tulikuwa tunafundishwa kwa kutumia kwa maneno, yani tunaandika kwenye madaftari. Mimi nafurahia mradi wa PEN Tanzania kwa sababu nimepata kuelewa vitu vingi na walimu wanatufundisha vizuri, tunapata kuelewa kwa sababu mimi nilikuwa sijui kompyuta jinsi ilivyo, nilikuwa najua kwa sababu tulikuwa tukiangalia zile picha za kwenye vitabu na jinsi tunavyofundishwa darasani. Sasa hivi napata kujua kiku ikoje, matumizi ya kompyuta yalivyo, na napata kuelewa jinsi ya kutumia keyboard na matumizi yake. Nafurahia sana mradi wa PEN Tanzania kutuletea katika shule yetu, nimepata kuelewa vitu vingi kuhusiana na kompyuta.